Marusa, unamjua? Marusa, mmoja mzee huyu mfupi mfupi. Mfupi mmoja ile matachari. Jirani jirani na basi. Jana sinenda zangu chini huko kwa SK, kwa mankei kule. Napita na hapo kwake nikampata kibarazani. Si ni mzee yule, lazima tumsalimie. Ndio. Si nikampa salamu bana. Mimi namwamkia tu shikamoo mzee. Chenye alicho njibu, sikupenda. Aje, shikamoo kamsalimie babako huko. Kweli, nangalia, yule ni mtu mwenye brata kana atupate sisi aje. Mzee, sini vijana, yule ni mzee. Ndio. Sawa, mimi sikupenda. Na yuko tupaka sayani naifikiria, yule mzee kwa ni vipi, mimi simuelewe. Mesa padalewe bro. Mimi juzi kutata na tutamaji bendo kama kejoy. Sini kafunga line. Ya mekuja kata kanafukisha line. Nikimuongelesha. Ito ni njibu wani? Ato sitamani njibu wani kwa mpani njibu wani. Uuuu, Malusa. Malusa Malusa. Ule msa ni mchawi wana. Ule ni mwanga. Malusa, uuuu, Malusa. Anatambiwa siku na kwake amejenga nyumba moja tu. Basa kaya. Anaka wapi wa mzee? Anaka kula nyumba. Kwa mzee Antoni hapo, umjue. Uwe mzee basi mbili kili ngalia, Malusa. Uuuu, Malusa si mtu mzuri hapa. Malusa si mtu mzuri. Itabili tumfanye mpango sasa. Itabili tumfanye mpango. Sisi vijana natakana sasa ndo tuchukue uamuzi wa kweli. Kumbe ndo maana wengine sikia mtu amechoka, kumbe amechoka. Malimishwa. Malimishwa. Yule mzee mwanga alimalisha. Angalia huyu Malusa. Kama si mtu mzuri. Tabidi tupange mpango kabambe. Kula mahindi yako na hakuna mahindi yoyote hapo. Na mbuzi zilikuwa si zetu, umempigia nini mtoto wangu? Ndio, nimempiga kwa sababu ya angalia, fanya hivi maji. Fanya hivi maji. Maga, nimempiga kwa sababu hiyo mbuzi imekula hii mahindi na maua yangu hapa. Wewe mzee unajua nitafuta wewe. Wanitafuta wewe mzee, wanitafuta. Na zile mbuzi zilikuwa si zangu, umempigia mtoto wangu hizo mbuzi. Angalia huyo mtoto amempiga. Maana gani? Mbona kama kuna mahindi yako huku kuja kwangu nyumbani ukaniambia kuwa mbuzi zimekula mahindi? Wachukua jukumu, wajua kuchunga mwana wewe? Nampiga tayari kwa. Nakwambia wajue kuchunga mwana. Mbona umempiga mtoto wako? Wajua. Wajua nini sasa? Mbona kuja kuniambia kama mbuzi zangu zimekula mahindi yako? Samahani, mimi nimempiga kwa sababu niko naona. Wewe mzee, wajua tukoseana heshima. Walia nini mama? Huyu mzee huyu amempiga mwanangu kwa sababu ya mbuzi za jirani hata zilikuwa si zangu mzee. Sasa ndio namuuliza anaambia eti nifanye nifanyalo kwa eti kwa kuwa mbuzi zilikuwa si zangu na amempiga mtoto wangu. Namuuliza yanjibu madharau. Sababu gani hii? Atulia mama. Mama nyamaza. Nyamaza mama. Pole mama. Sasa mzee nakuuliza hivi.
Wewe umempiga huyu mtoto kwa sababu ya mahindi. Mahindi, mbuzi ni mbuzi zenyewe zilikuwa si zetu. Nakuuliza mbuzi zako mzee? Si zangu, lakini kwa nini ninakula mahindi? Sasa mzee umefanya makosa. Mimi ni mjumbe. Hivyo unavyofanya mzee si vizuri. Ama neno ikifika kwa baraza ni hasara. Ukija mtoto wa shule, alafu mbuzi pia nayo si zako. Si zetu pia. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema hivi kama hata namshangaa huyu mzee si yeye anataka kutoka kutuloga atafuta ushau huyu mzee aonekana huyu mimi atafuta ushau wewe acha kutuloga wewe endelea na hifu wewe mzee wewe angalia mada angalia hebu tuangaliane mzee jua mimi mzaramu mzee utaniona angalia mimi mzaramu pia hatuonyeshane basi tuonyeshane wewe mzee wewe mimi malisi sasa nilikuwa nasema hivi tulia mama fanye hivi mzee wakubali kwamba umefanya makosa maneno mimi ni mjumbe kama umefanya na mimi tutapeleka mahali hayo lakini umempiga bure mbuzi zilikuwa si zetu sawa samahani sasa fanya na mimi samahani muombe msamaha sisi ni watu wa kukaa mta mmoja ili majirani jirani lakini siku nyingine kama mbuzi zimeingia kwa mahindi yako njoo uniambie ama ushike hizo mbuzi uniletee uniambie mbuzi zangu zilikuwa za kula mahindi angalia hebu mpe mkono mkono pia nani mkono Bene ni mkono. Haya maneno yamekwisha. Sawa. Maneno yamekwisha. Sawa. Sawa. Haya. Tusoe tena. Sawa. Sawa. Sawa.